Bwana, mambo vipi? Karibu katika dunia ya filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, hii ni ulimwengu wa movie. Leo tunakuja na movie hii hapa ya Nigeria, inakwenda kwa jina la Treasure in the Sky. Ongozana nami mwanzo mpaka mwisho. Picha inaanza tukipelekwa nchini Nigeria. Huko tunawaona wanafunzi wakiwa katika ubao wa matangazo. Walikuwa wakiangalia siri za diary ya mwanafunzi mmoja wapo. Siri hizi ziliwashtua wanafunzi wote, kwani ni siri za ndoto za ajabu. Ndoto hizi ziliwachekesha wengi, hata hivyo hawakujua ni nani. Tunamuona Bella pamoja na Uti na wanafunzi wenzake. Pia tunamuona Jidena na Amina mpenzi wake pamoja na rafiki yake Promise. Tunamuona Miss Valerie akiwatawanyisha wanafunzi waende kwao, kwani ulikuwa ni muda wa kuondoka. Mwishoni tunamuona Samsoni akishangaa kwa mshangao mkubwa. Baada ya wanafunzi wote kutawanyika, tunamuona Kamsi akienda kuondoa ile karatasi yenye siri haraka haraka. Muda si mrefu Promise anajitokeza akiongea na mama yake kwenye simu, kisha anaondoka. Tunamuona Jidena naye akitoka kwa lengo la kwenda kuiondoa karatasi hile, lakini kwa mshangao haioni tena. Anavyogeuka nyuma anamuona Kamsi akitoka darasani huku akikimbia kwenda nyumbani, hivyo anajua ya kwamba ni yeye ndiyo aliyeiondoa. Swala hili linamfurahisha sana Jidena. Jidena akiwa anarudi nyumbani anapita kwa ombaomba na kuwapatia hela ya kula. Tunamuona Kamsi tena akipita na taksi na kumuona Jidena akiwagawia maskini fedha. Siku iliyofuata tunamuona Amina akimsubiri Jidena aliyerejea na gari, kwani kwao ni matajiri. Amina anampokea kwa furaha na wanaelekea darasani pamoja. Na tunamuona Samsoni akijaribu kupiga promo kwa Promise ili anunue kompyuta yake. Promise anakataa kwa kashfa na hasira, hivyo Samsoni anamtania, nilijua watu wafupi ndio wana hasira peke yao, kumbe hadi warefu. Upande wa pili tunamuona Bella na Blessing wakiongelea mapenzi ya Amina na Jidena kama umbea wakiwa wanaelekea darasani. Ghafla Promise anamsimamisha Bella na anadai kuwa alikuwa akimsubiri kwa muda mrefu, kwani ametokewa kuvutiwa naye. Tunamuona Peace naye akitoka muda huo huo kuongea na dada yake Blessing, lakini mambo yao yanaonekana kutokuwa sawa. Promise anamuomba Bella ampatie nafasi kwani anampenda sana, lakini anakataa. Tunamuona Miss Valerie akitokea, hivyo wanafunzi wote wanaingia darasani. Darasani Jidena anauliza nini kinachoendelea kati ya Blessing na dada yake Peace, lakini anaambiwa ni mambo ya kifamilia. Tunaweza kumsikia Bella akimuongelea Kamsi kuwa yeye ni Zoba aliyekuwa na siri za ajabu katika diary yake. Miss Valerie anawakatisha na kuanza kufundisha huku akiwakumbusha juu ya trip yao ya kwenda mbuga za wanyama. Tunaweza kuona siku ya trip ikiwa imefika bana na wanafunzi wote wakiwa wamejiandaa kweli kweli. Tunamsikia Samsoni akiongea na shangazi yake kuhusu ada, kwani wapo katika hali mbaya ya kiuchumi. Samsoni anamwambia ataweza kulipia ada kidogo kidogo kupitia biashara yake, kwani bado na ndoto za kuendelea kusoma. Tunamuona Jiden akifika katika makutano ya trip akiletwa na baba yake mzazi. Baba yake anapingana na swala la trip kwa mwanae, lakini Jiden anasisitiza. Tunamuona Jiden akishuka kwenye gari akiungana na Amina pamoja na Samson. Tunaweza kuwaona wanafunzi wote wakielekea katika basi kwa ajili ya kuanza safari, akiwemo Miss Valerie pamoja na Mr. George. Miss Valerie anagundua kuwa Kamsi hayupo, hivyo anaomba apigiwe simu ili aje haraka. Wanachoka kumsubiri, hivyo tunawaona wakiondoka kwani wana safari ndefu. Wakiwa barabarani tunamuona Kamsi akikimbiza gari, wanafunzi wenzake wanacheka kwani ni wa mwisho kwenye kila kitu. Jidena anafoka na kusema wasimamishe gari kwani wanamchosha. Haraka haraka anarudia begi lake na kuingia katika basi. Mr. George anampa onyo kali kutokuchelewa tena. Anapoketi safari inaendelea kuelekea katika mbuga za wanyama. Safari ikiwa imepamba moto, tunaona wanafunzi wakiimba na baada ya kuchoka wanalala. Wanapofika nusu ya safari tunaona gari likiharibika, hivyo Mr. Benji analisimamisha. Miss Valerie anawaelekeza wote washuke kwenye basi ili liweze kufanyiwa marekebisho. Mr. Benji anashuka kukagua gari kuangalia shida ni nini. Na part 1 inaishia hapa, basi ongozana nami katika part 2 ili tuweze kujua nini kilichowasibu baada ya gari kuharibika katika msitu huo mnene. Hii ni movie kwa Kiswahili. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Chao.